Asante sana kwa kweli, na kupata vizuri kabisa Ali Kauleni, asante sana. Umezungumza maneno tamu kabisa kwa eleza wale mashabiki. Mambo shughuli ilivyoanza, ilianza hivyo mifumo. Baada ya kukuta kwamba kama ulivyoona makuu wa kufunzi kama vile nimesema sasa hivi jukumu ilikuwa imepewa la vijana huyu Tom Juma, na vile vile kukuta Robert Matano ambaye ndio bingwa mtetezi, na vile vile ni kwamba ngoma ilianza kwa kasi uwanjani hapa Thika, ya kwamba kila mmoja alikuwa na uchu kwa kweli kuhakikisha kwamba wanafanya majani. Na nakuta kwamba walikuwa na familia saba 100 maana kitango walipoanza vijana hao piga pale kule. Moja kwanza tu walijaribu, kwanza tu walijaribu kutaka mashambulizi kama hayo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yalivyokuwa ya kwamba kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba anafunga bao la kwanza. Ile walipocheza wamepiga pia mbele ile wakajaribu tena wakasukuma pasi maana kilikuwa kulikuwa anapigia kwa mbali sana wakenda akajua kwenye mlango vile vile akapiga na akapiga chuma na ikawa vile vile pia kutoka nje. Kwa hivyo nakuta kwamba ni kwamba wao walikuwa kwa walianza mashambulizi mapema vijana wa FC Leopards, na walionyesha mapema kwamba wao watakuja kuja kufunga. Kwa hivyo hiyo ni ishara, maana biashara nzuri ni ile ya asubuhi, na walianza mashambulizi mapema sana na kila kitu ikawa kama hiyo, ilikuwa nikapiga chuma vile vile ambapo kwa kweli goalkeeper alijaribu bure kwenda kujaribu mzima lakini pia alikuwa amekosa. Kwa hivyo ni mashambulizi ya bao lenyewe hilo lilivyofungwa ni kwamba kijana huyo Saad ambaye kwa kweli alipiga rocket kutoka mbali kabisa ukwenda ukapiga chuma alafu tena ukajaa kwenye kamba. Kwa hivyo ni kwamba hangeweza kufanya chochote kwa sababu aliweka mahali pakali sana kijana Saad, alipiga chuma kile na ukajaa kwenye ndani. Kwa hivyo hangeweza kufanya chochote pale kijana huyo Bwiri ambaye kwa kweli alikuwa amejitahidi sana. Kwa hiyo bao hilo lilivyofungwa ni kwamba kipindi cha pili kikaanza kwa kasi vile vile tena, na wakarudia tena mashambulizi vile vile vijana hawa wa FC Leopards, wakawa bado tu kama vile vile kipindi cha kwanza wakiwa bado tu wanafanya mashambulizi moja baada ya jingine. Kwa hiyo hapa ilikuwa kwa imeandikwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alichokiandika hakifutiki. Ingawaje vijana hawa wa Tusker pia nao walijaribu kurudisha lakini iko kwao imeandikwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye humpatia manake mja wake wakati wake na siku yake. Kwa hivyo ulikuta kwamba vile juu cha captain huyo kijana ambaye ananyanyuka pale kijana kwa kweli ambaye mushiri ambaye kwa kweli ali penalty ile ni kwamba yeye alipoteza kabisa. Manake alikuwa amepata penalty ile na hiyo ndio captain mushiri, na kwa kweli hakuweza kupachika mpira ule kwa sababu ni kwamba haikuandikwa tena, maana hakupiga pale mlangoni, ulikwenda nje kabisa kwa sababu kijana huyu mlile ambaye amefanya kazi sana, goalkeeper huyu wa timu ya FC Leopards amefanya kazi nzuri kwa kweli, maana dakika zote 90 alifanya kazi sana. Walijaribu kufanya mashambulizi bado ni yeye yule kijana pale captain, lakini mpira ulipigwa tena nje ukatoka nje. Kwa hivyo ilikuwa ni mashambulizi wa kila baada kila dakika timu zote mbili zimefanya mashambulizi. Kipindi cha pili vile vile waliletwa, alifanya mabadiliko ya watatu, wachezaji watatu kwa pamoja mkufunzi huyu. Kwa hiyo unakuta kwamba alijaribu sana mkufunzi huyu kujaribu kuleta pale, lakini na goalkeeper naye mlili ni kwamba alijaribu kupangua mipira ya magoli. Kijana huyu alicheza sana goalkeeper, na lazima amshukuru sana kwa sababu alikuwa akipiga pinga mizile na kuweza kutoa mipira ile. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa dakika, kwa hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba kutoka Thika United mambo yalikuwa namna hiyo.